السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله في الأولى وفي الآخرة. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله كما يليق بجلاله سبحانه وتعالى وبفضله وإحسانه. الحمد لله على جوده وامتنانه، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tuko katika kikao chetu cha mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kikao hichi ambacho tumezungumza ndani yake maana halisi ya al-irada, moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa maana miongoni mwa maana ya juu sana, na miongoni mwao ni al-irada. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Isra, من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Yoyote atakayetaka dunia na ikawa malengo yake ni moyo wake, si Allahu jalla jalalu, tutampa dunia, lakini mwisho ametuambia tutamtia katika moto wa jahannam. Kwa hivyo matatizo makubwa ni moyo. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها فأولئك كان سعيه مشكورا. yule atakayetaka akhira na akakwenda mbio kwa sababu ya akhira, kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faulaika kana sa'yuhu mashkura, huyu atashukuriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukafahamu moyo ina matatizo ambayo huitokea mara kwa mara, na matatizo haya ni matatizo ambayo yanalawith, yanachafua moyo. Na moyo unapochafuliwa, lilasaf, inaziba mawasiliano ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Akawa anaswali au pengine hasali, na anaposwali hapati ladhatul ibada. Tukazungumza katika hayo, kuna kitu kinaitwa al-inbi'ath, msukumo kwa nini tufanya ibada. Tukafahamu katika al-ba'ith ni tarhib, ni maonyo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaogopa kutiwa katika moto wa jahannam. Ni targhib, ni ahadi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukitamani kuingia katika pepo. Wa arqa min dhalik, na ya juu zaidi ni alhub, tufanya ibada na mahaba na mapenzi yetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukafungua mlango wa at-tauba. Mwanadamu katika mambo yanayomzuia kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni madhambi. Kwa hivyo hana budi mwanadamu afungue na abishe mlango wa at-tauba. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله
enyi waja wangu mliofanya israf katika madhambi, msikate tamaa na rahma ya Mola subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamehea madhambi yote. Bisha mlango wa tauba tumekwisha kueleza. Baadaye tukaangalia kuna milango iliyokuwa wazi ambao huingia ndani yake uchafu ikachafua moyo. Tukaelezwa macho ni katika manafidh yanaopitisha uchafu katika moyo. Tizama unaangalia kitu gani, usiangalie kitu chochote. Teremsha kichwa chako chini, ukinyenyua ujue unaangalia jambo la sawa. Umeona jambo si la sawa, fanya istighfar, geuza macho yako, kwa sababu macho yanaathiri, yanachafua moyo. Masikio ni katika manafidh vile vile ambao yachafua moyo. Usisikilize uchafu wowote, maneno yoyote yaliyoharamishwa kusikizwa ambao ni uongo, kusengenya na mengine yoyote. Usikubali kuwa masikizi yako itakuwa ni mazbala, ni dumping site ya watu kutia uchafu wao. Ulimi wako ni moja katika manafidh ambao vile vile yanaweza kuchafua moyo wako. Usizungumze isipokuwa alhaq, usizungumze isipokuwa inamridhisha Mola subhanahu wa ta'ala. Tukaja tukafahamu mwanadamu mbali na hayo yote hajasalimika bado. Kuna vitu vinaitwa al-khawatir, mawazo yanomjia, na kuna baadhi ya mawazo misingi yake inatokamana na sheitan. Tanabbah, tumeeleza ukitaka kuondosha mawazo mabaya, istaghfirillah, mtaje Mola subhanahu wa ta'ala, muombe msamaha Mola subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mawazo yalotoka kwa ibilisi hayawezi kuhimili nuru ya dhikrullah. Kwa hivyo mwanadamu ambaye kama ni salik ila Allah asiishi hivi hivi, awe na nyiradi, ana uradi, ana dua, ana adhkar. Kila baada akiamka asubuhi mpaka kulala ana adhkar anaishi nayo, ili kuhifadhi mawazo mabaya yasije yakaingia katika moyo wake, kwa sababu moyo ni mahallul qarar. Decision making yako inatoka katika moyo. Ibilisi asichezee moyo wako. Tukafahamu vile vile kuna mawazo yanayotoka katika an-nafs. Tukaelezwa wan-nafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala wa khalifi an-nafsa wa shaytana wa asima. Khalifu fikra za ibilisi, khalifu fikra vile vile zinazotoka katika nafsi yako. Tukaona vile vile pia kuna fikra ambazo ni muqaddasa, al-khawatir al-muqaddasa, ambazo zatoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, zatoka kwa malaika. Wa nafsi wa masawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwenyezi Mungu ameapa na nafsi, na hii nafsi Mwenyezi Mungu anaipa ilham. Ilham yenyewe ni nuru, inatoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, ni ushauri unatoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au mara nyingine akatumwa malaika. Na pia kuna istidraji inayotoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala ambao ni hatari. Mara nyingine unapokuwa katika madhambi, umefanya kosa ukawa na hamu ya kufanya kosa nyingine, intabe, zinduka, amka, jue hiyo ni trap. Pengine wewe ushatio ni katika watu wa kufanya maasi. Usifanye dhambi kisha ukafuata na dhambi nyingine, la. Ukifanya dhambi, umefanya makosa, leta istighfar. Lakini ukiona una hamu ya kufanya dhambi nyingine, ujue inaitwa al-istidraj. Mwenyezi Mungu anataka kutumbukiza katika moto wa Jahannam. Wewe rudi nyuma, sema astaghfirullah na uache kufanya mabaya. Hizi hali tulizozieleza, tukasema mtu ambaye kwamba anataka kuwa karibu na Mola subhanahu wa ta'ala lazima awe na timetable. Tukazungumza kuamka kwake, kulala kwake, kuzungumza kwake, kufanya kazi kwake, kila shughuli yake iwe ni murattab, ni kitu ambacho kwamba kimepangika vizuri. Na katika mambo mazuri tuliokuwa tumeanza kuyapanga ni as-sala. Tukaangalia vipi unafaa kujiandaa katika sala, na sala maandalizi yake yaanza katika at-tahara, udumu katika tahara, na uingie katika msikiti wa Mola subhanahu wa ta'ala, ujikute katika hali ambao wewe umeridhika kuwa karibu na Mola subhanahu wa ta'ala. Jana tumeeleza suala la sala, na mada yetu tukasema bado haijamalizika, ni mada ndefu, na bado
ni mazungumzo ambayo hai, kuna gari KBY 386G. Haya mawazo tumesema katika kujiandaa sala yako ni mambo ambayo yanatoka katika tahara. Jitahirishe, uwe katika tahara na uwe karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na uhifadhi moyo wako. Na mazungumzo yetu tukasema mada hii ya usafi wa moyo ni ndefu, hatukuweza kukamilisha, lakini leo tumesema tukamilishe kikao chetu kwa kumtafuta al-Sheikh al-Murabbi. Na tukasema katika mitihani tuliokuwa nayo ni kuwa kila mmoja ni shekhi. Kila mtu anayevaa kanzu na kofia ashapewa title ya sheikh. Kwa hivyo mashekhe tukaona wengi sana, hata Sheikh Google tuko naye. Mtu akitaka fatwa sasa haendi kwa shekhe, anachukua simu yake, ana chat pengine na aitwa nini, GBT chat, wengi unauliza maswali yako. Mashekhe wamekuwa kila mahali. Lakini akhi karim, wewe hauwezi kwenda kwa daktari yoyote wewe kumwambia bana mimi nina ugonjwa nipime, kama haujui yule daktari kama ni daktari wa kweli. Kuna madaktari bandia, na ukishajua fulani ni bandia, kwa nini utampa mwili wako kufanyia operation? Au wewe kwa nini usiangalie katika Google au katika YouTube uangalie vile watu wanavyofanyia operation katika tumbo, alafu hauna haja ya kwenda shule wewe? Mchukue mke wako, mpasue, mfanyie wewe operation, atoe mtoto. Kwa nini haufanyi hivyo? Kwa sababu ni amana. Amana katika maisha yangu. Je, sina amana katika dini yangu? Vijana wawili walisoma pamoja kuanzia nursery mpaka university, and they were doing great. Lakini zile daraja walizokuwa kizifanya nzuri, walikuwa wanaiba mtihani. Kuanzia udogoni, huyo anamgusa naiba mtihani, wanapanda. Huyo anamgusa naiba mtihani, wanapanda, mpaka wakafika katika daraja ya nini, ya university, wakapoteana. Baada ya miaka kama 10, kijana mmoja amekwenda zake Marekani, amerudi zake, akasema mimi nasikia vibaya, mimi mgonjwa. Akasema hapa mjini kuna daktari maarufu, anajulikana sana, pengine tukupeleke kwake. Akasema sawa, nipelekeni. Akifungua ofisi ya daktari for the consultation, akakutana ni ule mwenzake waliokuwa kiiba mtihani. Akamwambia, ndugu yangu, sote twajuana, mimi siwezi kukupa mwili wangu kanipima, kwa sababu twajuana tangu udogoni. Wewe umepata haya maqam si kwa sababu ni mkweli au umesoma kikweli, umeiba mtihani ukawa daktari bandia. Mimi najua wewe ni daktari bandia, kwa nini nikupe mwili wangu nifanyie operation? Japo kuwa watu wanakusifu, watu wanasema yule bana ni mashaallah professional, lakini mimi nakujua wewe ni mwizi wa mtihani, hauja qualify. Huyo hajampa mwili wake. Kwa nini umpe mtu moyo wako? Kwa nini umpe mtu dini yako? Kwa nini umpe mtu imani yako? Kwa sababu tu amevaa kanzu na kofia. Na hapa ni yapi mawasiliano kati ya mazungumzo tunayoyazungumza na Sheikh? Kwa nini tunazungumza usafi wa moyo na hapa tunazungumza Sheikh? Naam, tumesoma katika suratul Fatiha, tumeisherehesha, tukamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim, ewe Mola tuingize, tuongoze katika njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Hawa ni kina nani? Ni mashaikh minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Na ndio hata maneno mengine Mtume Muhammad akasema, almar'u ala dini khalili,
Mtu yupo katika dini ya yule rafiki yake, mtu yuko katika station ya mambo anayofanya kwa sababu ya influence ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilhu, Mtume anasema kila mmoja aangalie nani rafiki yake, ni nani shekhe yake, nani anemshika mkono anamuelekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, huyu mtu ni mtu mwenye sifa gani? Hapa tunapaswa kujua jambo linaloitwa mujalasatu salihin, kukaa na wema, kukaa na watu wema, kukaa na watu wazuri ambao ni wacha Mungu, wanaitambua dini yao, wana imani. Na sifa hizi tutazieleza leo. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema mathalu aljalis as-salih waljalis as-su', mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya, kahamil almisk wa nafikh alkir. Tofauti ya marafiki hawa wawili, mmoja ni rafiki mzuri na mmoja ni rafiki mbaya, amewapigia mfano takribi ila alfahmi, kuwafahamisha tu kuwa ni mfano wa mtu ambaye ni muuzaji perfume, mafuta mazuri, na huyu mwingine ni nafikh alkir, ni mfuaji vyuma. Kiswahili anaitwa hivi, yule anafanya katika welding, ana workshop yake, kazi yake ni kuchoma chuma, mabati imepasuka anatengeneza, anatumia moto. Zamani ilikuwa si umeme kama vile tunavyoona hivi sasa. Zamani ilikuwa ni mtu anaishi katika moto, anawasha moto na mkaa wake ni mawe makali makubwa meusi ambayo yanatiwa katika moto, yakishika ndio yashike moto uweze kufua chuma. Kwa hivyo yule anayetengeneza panga, yule anayetengeneza sufuria, yule anayetengeneza hivi zote tunazozitumia hivi vyuma zinatoka kwa Al-Haddad, mfuaji vyuma. Anasema hawa marafiki wawili, mmoja anauza mafuta mazuri na mmoja kazi yake ni kutumia moto na vyuma. Anasema amma hamilil misk, mfano wa yule ambaye anauza mafuta mazuri perfume, anapokuwa ni rafiki yako, fa imma an yuhdiyaka, aweza akakupa zawadi ya mafuta mazuri, nawezekana. Wa imma an tabta'a minhu, na imma ununue kwake. Umekwenda na rafiki yako umenunua marashi, kwa hivyo kwa mara ya kwanza umefaidi wewe, na mara ya pili pia umefaidi wewe. Amekupa zawadi ya mafuta mazuri, unanukia vizuri. Haukukupa zawadi ya mafuta mazuri, umenunua mafuta mazuri. Hakukupa zawadi, haukununua zawadi, pia hautofaulu, hautofeli. Mtume anasema wa imma an tajida rihan tayyibatan minhu, ikiwa hakukupa zawadi ya mafuta mazuri, haukununua mafuta mazuri, basi huyu bana kutokamana na kazi yake anaweza ukapata harufu nzuri katika ile sehemu aloketi. Ama nafikh alkir, ama yule ambaye kwamba ni mfuaji vyuma, fa imma an yuhriqa thawbak, imma utakwenda karibu na yeye na kwa sababu ya mroromo wa moto akachoma nguo yako, utafeli. Au tajid minhu rihan karihan, au kasikia harufu sio nzuri, harufu mbaya. Sio kuwa yule anayefanya kazi ya vyuma ni kazi mbaya, la, hii ni takribi ila alfahm. Wa illa yoyote ambayo kwamba ametoka na kwenda kutafuta riziki yake ya halali, wa man bata wa huwa kalum, na mtu amekomba milala amechoka kweli kweli kwa sababu ya kutafuta riziki yake, bata maghfuran la, huyo analala na amesamehewa madhambi yake. Wewe ukirudi zako kazini, kazi ya halali yoyote ile, hata kama ni kazi ya kanjo, unaosha barabara, kazi ya kubeba mawe kujenga nyumba, ukarudi nyumbani wewe umechoka kweli kweli na kazi yako ilikuwa ni ya halali, umetafuta riziki ya halali, bata maghfuran lah, huyu akilala analala amesamehewa madhambi yake, kwa sababu uchovu wake aliopata ni kwa sababu ya kutafuta riziki ya halali. Kwa hivyo huyo alokuwa na rafiki ambaye ni mfuaji vyuma,
ni imma ataichoma nguo yako, au pengine haukuchomewa nguo yako utapata harufu sio mzuri. Wanasema man jalasa janas, yule anayekuwa na marafiki yeye na yeye pia huwa kama wao. Wanasaikolojia wanasema hivyo, na lugha ya Kiingereza wanasema don't tell me who you are, tell me who is your friend, I will know who you are. Nieleze, usiniambie wewe ni nani ukanipa pengine profile na sira dhatia yako, CV yako. La, sitaki kujua wewe ni nani, niambie tu wewe rafiki yako ni nani, nitakwambia wewe ni mtu aina gani. Ninapokuona tu umeingia na shati ya Bob Marley, najua huyu rafiki yake ni nani na anafanya kitu gani. Niko na mtu amekuja na marasta yuko timtim, nishajua huyu ni nani na anafanya kitu gani. Zile isharat na alat zaonyesha man jalasa janas, yule ambaye kwamba ako na marafiki na yeye huwa kama wao. Na hapa ni ishara adhim, na ndio maneno anayozungumza Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Anasema rahimallahu abdan, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amrehemu mtu, ahda ilayya uyubi, amenipa zawadi ya kunikosoa mimi. Sisi hatupendi kukosolewa, kwa hivyo sisi tunaishi daima dawama we are perfect, na hii ni fikra kosa. No one is perfect. Lazima upate mtu akwambie wewe umekosea, wewe hauko sawa. Lazima uwe na mtu, na ndio utakuja kuona sanadi ya ilmu. Elimu hauwezi kupata bila kuwa na mwalimu. Elimu katika misingi yake ni kupatikane at-talib, at-tilmidh wal-muallim, kupatikane mwanafunzi na mwalimu, na alatul ilm, na chombo cha kusomwa ni kitabu, ni vinginevyo. Haiwezekani mtu kuamka tu peke yake kwa shekhe. Na ndio Mtume Muhammad akamwambia wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin alim, wewe bwana Muhammad vile vile wachukua ilmu kwa yule ambaye kwamba ana hikma, ambaye kwamba ni Sayyidina Jibril alayhi salam. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anasema alikuwa kiteremka Jibril alayhi salam katika kila usiku wa Ramadhani tukisomeshana Qur'an. Kwa hivyo mtu hawezi kuketi bila mwalimu, mtu hawezi kuketi bila mzazi, mtu hawezi kuketi bila mtu wa kumshika mkono kumwelekeza mambo ya sawa. Lazima uwe nao ila almamat, mpaka kufa. Na ndio alikuwa akisema Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, anasema rahimallahu abdan ahda ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu amrahamu, amlipe mema mja yule ambaye amenipa tunu na zawadi ya aibu yangu. Amekuja kanambia bana, hili unalolifanya sio sawa. Wewe unasikia vipi mtu akikwambia umefanya jambo si la sawa? Unakasirika, utabaki na ujinga wako maisha yako, na utakuwa na makosa kila siku. Naam, saa zingine anaweza kuja mtu ana uslub sio mzuri. Naam, mara nyingine anaweza kuja mtu akakukosoa, lakini akakukosoa vibaya. Umekupata unatawadha pale, maji yanamagika, wewe namna gani? Wachezea maji, waharibu, wafanya kadha wa kadha, wewe ukakasirika. Naam, lugha alokuja nao sio mzuri, lakini kwa maana, ukiangalia kwa maana ya nasiha, unafaa umshukuru kwa amekutoa katika hali ambayo sio mzuri, amekutoa katika hali mbaya akakuelekeza katika hali nzuri. Usulubu wake ulikuwa si mzuri. Kwa hivyo Sayyidina Umar alikuwa hajali, uje kwa lugha yoyote, uje kwa lugha ya kukejeli, uje kwa lugha ya kutukana na dharau, madamu umenionyesha aibu yangu iko wapi. Alikuwa anamwambia Mungu rahimallahu abdan ahda ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu ampe huruma, ampe ikram, amfanikishe katika mambo yake. Mtu yoyote amekwamba amenionyesha nini aibu yangu, makosa yangu yako wapi. Na hapa alikuwa akizungumza al-Imam al-Ghazali katika maneno yake mazuri katika huu mlango. Anasema, unaonaje wewe umeketi na mtu ama mmeketi katika jopo la watu, amekuja mdudu mbaya. Zama zao akipiga mifano, kwa sababu wanaishi katika madeserts, kwa hivyo wadudu kwao ilikuwa ni scorpion, wadudu kwao ni nyoka,
Hawa walikuwa ni wadudu. Sisi tunaketi katika, ni nadra sana mtu kuona scorpion, kuona nyoka, lakini tunao wadudu tunawaogopa. Almuhimu, wewe umeketi pamoja na wenzako, amekuja pengine mdudu ni nyoka, tasallal fi thawbik, ameingia kapinya penya katika nguo yako, karibu atakudhuru. Mmoja ameona, akuambie vipi kuwa nyoka yuko pale? Akamwambia, habibi, hali gani? Kuna nyoka. Kwanza utaza ukishtuka wasema nini? Tayari ashakudhuru. Lakini atakupigia kelele, namna gani? Kuna nini hapo? Ankushtukua, moyo wako umepiga, pengine una pressure. Lakini ile hali aliyokuambia, ukiinuka mara moja umeona kuna mdudu mbaya ambaye kwamba ametoka katika nguo yako, wewe utamshukuru huyu bwana ama utamshukuru? Imam al-Ghazali anasema huyu ni kushukuriwa, kwa sababu amenionyesha aibu yangu, na atamwombea Mungu subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio anayejulikana kama aljalisu salih, kukaa na watu ambao kwamba ni wema. Na tukizungumza suala linalofungamana na shekhe mzuri au shekhe mwema, taban ulimwengu tunaoishi hivi sasa ni vigumu sana kutambua nani shekhe sahihi na nani shekhe sio sahihi. Kila mmoja anadai ushekhe, na kwa sasa kwa sababu utapigania viewership, ukija katika social media ndio utashangaa kila mmoja ana fatwa yake. Yule ana fatwa yake, huyu ana fatwa yake. Tunatafuta followers, tunatafuta viewership, tunatafuta hizo zinaitwa pengine ni zawadi 2-3 tunazozipata katika social media. Lakini katika mtu ambaye kwamba ni dhalim mkubwa katika ulimwengu ni mtu anayejipa sifa ambazo hana, na hususan katika mashaka. Tumeona mtu anayesema yeye ni daktari na is not qualified. Huyu bana ni mtu mkorofi sana. Wewe utachukuaje miili ya watu uyafanyie operation and you're not qualified? Hauna experience, haujapewa license, au pengine umeforge, umenunua shahada. Wewe ni mtu aina gani unacheza na miili ya watu? Hali hiyo ndio hali katika dini. Mtu yoyote anayejipa sifa ya mashyakha na hana ilmu, hana dini, hajui chochote, huyo ni dhalim, na utakuja kuulizwa na Mola subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Kwa hivyo wale wanaojipa sifa ya mashyakha, wao ni mashekhe na hawajasoma, hawajafika, hawaja qualify kuwa katika daraja ya mashekhe. Hii ni sifa ya dhulma kubwa sana wanaoifanya katika ulimwengu. Na taban si wao peke yao, kuna na wanafunzi vile vile. Leo katika utandawazi tunaoona ni kuwa watu wako connected na mashekhe ambao kwamba wako popular. Kwa hivyo yeye haendi kwa yule shekhe kwa sababu ana ilmu, la, anakwenda kwa yule shekhe kwa sababu is a popular person, anajulikana na watu. Kwa hivyo unakuja kumwona pia mwanafunzi anakuwa na kitu kinachoitwa kibri al-khafi, kuwa hawezi kusikiliza fulani kwa sababu hajulikani katika utandawazi, anakwenda kumsikiliza fulani kwa sababu anajulikana katika utandawazi. Anazungumza al-Imam al-Ghazali, anasema inna min al-kibari al-khafi an ya'ba at-tilmidhu, akatae mwanafunzi katika kibri ilojificha ni mwanafunzi akatae, illa an ya'khudha min mashahiri al-ulama au al-mashayikh, yeye amekataa kuchukua ilmu na kusoma isipokuwa kwa wale ambao kwamba wanajulikana, they are popular, huyu ni famous. Kwa hivyo yule mwingine hata tumuoni kwenye TV, hatuwezi tukaketi kwake kusoma, hatumuoni hata katika social media, hatuwezi tukaketi kwenda kusoma. Hii ni moja katika anwa al-takabbur, ni moja katika sampuli za kibri. Ni zipi sifa za shekhe? Sifa za shekhe, nitapenda kuchukua nukuu ya moja katika wasomi wa Kiislamu, anajulikana kwa jina la al-Imam al-Haddad.
haya masala ya kusafisha moyo, na kitabu kidogo hivi anasema wakun shadid alhirsi ala talabi shaykhin salih. Sifa za kwanza, wewe ndugu yangu Muislamu, daima dawama, wewe jua una haja kuwa na mtu anaitwa al-sheikh al-murabbi, shekhe ambaye ni mlezi, ambaye atakuguide, atakwambia mwanangu, hapa swala yako haiko sawa, zaka yako haiko sawa, biashara yako hapa haiko sawa. Na hasemi kwa sababu ana mukabili kuwa atapata chochote mwisho wa mwezi, la, anafanya kwa sababu he wants to connect you with Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anasema kun shadid alhirs, kuwa na pupa kweli kweli na hamu kubwa sana ya kutafuta sheikhe mwenye sifa hii, sheikh saleh, shekhe mwema. Kwa hivyo tuna mashekhe wengine sio wema, kuna mashekhe wengine ni mashekhe pesa, si mashekhe wema. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hivyo utafute mtu ambaye kama ni sheikh saleh, murshid nasih, awe ni mtu ambaye kwamba ni murshid, anayeongoza, khabira na khibra katika leadership, si mtu akuboboko na maneno tu. Nasih, advisor mzuri, akizungumza unaona maneno yake ya hikma, na hakuna interest yoyote hapo anayo isipokuwa ni asila bainaka wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mashekhe mnatakana mwachukue, mwatie katika vipimo hivi. Nani Sheikh Saleh? Huyu Sheikh Saleh ni awe ni murshid. Murshid ni kuwa irshad, anawachukua watu akiwaongoza katika sawa, anawapeleka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Nasih, anatoa advice safi za sawa za kumwelekeza mtu karibu na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Arifun bisharia, asiwe shekhe mjinga. Huyu shekhe awe anafahamu sheria. Tulizungumza sheria, ajue halal ni nini, ajue haramu ni nini, ajue makruh ni nini, ajue mubah ni nini, ajue sunna ni nini. Haya yote natakana shekhe ajue, na alal aqal si lazima awe na ilmu nyingi sana. Huyu shekhi at least awe anajua ilmu alwajib, ajue kile kitu ambacho kama ni haramu akukataze, ajue kitu cha halali akuamrishe, akuambie hii ni mubah, akuambie hii ni makruh, akuambie hii ni sunna. Hii ndio hali ambayo kama anatakana awe nayo yule mwanachuoni ama sheikh. Na hapa ndipo wanavyozungumza wanazuoni kuwa mattakhadha Allahu waliyan jahila, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajawapo kumchukua mtu akamfanya wali wake ambaye kwamba hana ilmu ya sharia. Hakuna mtu amekuwa wali wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ana ilmu sharia, hana ilmu ya sharia. Walau ittakhadhahu la'allama, na lau atamfanya wali katika mawali wa Mola subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atampa ilmu laduni. Kuna ilmu inajulikana ilmu laduni, hii hausomi madrasa, ni tawfiq na ilham Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nakuletea na yalla. Na hapa nikieleza kidogo, hapa pia ni tatizo. Hapa pia katika ulimwengu tunaishi tuna tatizo kubwa sana. Kuna baadhi ya mashekhe hawajafika katika rutba ya mashekhe, lakini wanadai ushekhe. Ushekhe haudaini. Huwezi kudai wewe binafsi mimi ni shekhe. Ushekhe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huileta jibiliyan, huileta kimaumbile. Huwezi kuamrisha watu kama mimi ni shekhe. Na maana ya ushekhe hapa ni sheikhul murabbi, anawaelekeza watu kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wale wanaolazimisha lazima wao wawe ni mashekhe hutoka katika dira ya sawa, katika barabara ya sawa, wakaanza kudai mambo ambayo kwamba hawana. Tumetaja mara ya kwanza ilmu, lakini yale tunayoyadai hapa ni karama. Ati wana mambo ya maajabu wanayafanya, na karama katika ahlus sunnati wal jamaa na katika Uislamu ni jambo linakubalika. Ukimwangalia Sayyidatuna Maryam hakuwa nabii, lakini Sayyidina Zakaria alayhi salam kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajada indaha rizq. Sayyidina Zakaria akiingia kwa Sayyidatuna Maryam ndani ya nyumba yake au katika mihrab, hupata Sayyidatuna Maryam anakula vyakula vya kutoka peponi. Hii ni karama ambao ni mambo ya maajabu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakukirimu kwa takwa yako na ukweli uliokuwa nao wewe.
Sasa kuna wengine wanaanza kudai, wanasema mimi naona vitu kadhaa, mimi nasemeshwa na malaika, mimi nafanyiwa kadha wa kadha. La, huyu si wa kufuatwa. Na ukimwona mtu anaanza kuzungumza maneno hayo, epukana naye, si mkweli. Kwa sababu wengi katika mashiha walopewa hizi zinazoitwa tunu za karama, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine anawaonyesha baadhi ya mambo, au wakaletewa hawa ambao kama wanajulikana ni lamatul malaika, hawazungumzi bali hujificha, kama mwanamke ambaye kwamba ni nani, ni bikra. Lakini yule anayetoka anaanza kusema mimi ninaona kadha, mimi najua kitu kadha, mimi, huyo epukana naye. Na ni wengi katika maisha ya sasa, na wengi ni kwa sababu ya kuvuta senti za watu na kula pesa za watu kiholela, kwa kusema wao wanaona kadha na wao wanaona kadha. Kwa hivyo shekhe lazima awe ni arif bisharia, awe anayejua sharia. Na kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala, mattakhadha Allahu waliyan jahilan, hajamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyote katika waja wake ni wali ambaye ni mjinga, hajui sharia. Walau ittakhadhahu la'allama, na akimfanya basi yeye umuelimisha. Hakuna wali ambaye kwamba hana elimu ya sharia. Saliki tariqa, huyu shekhe vile vile awe na hizi sifa tulizozieleza. Saliki tariqa, yani bimaana kama tulivyozungumza, ni mtu wa kudumu katika tauba daima dawama, ni mtu wa kutuhumu nafsi yake, ni mtu wa kuleta istighfar kila wakati, ni mtu ameshamiri katika ibada yake, ni mtu amekoma ni low profile, amejiweka chini, very humble, ready to serve, yuko tayari kufanyia watu service, si kuchagua watu, huyu mtamfanyia service, huyu mwingine simfanyii service. La, ni shekhe ambaye kwamba kila mmoja ukija kwake nyote mnakuwa treated as equal, nyote mko sawa. Saliki tariqa ni mtu umuone akisengenya watu katika majlisi yake, hatukani watu katika khutba yake, hazungumzi machafu katika darasa zake, na akikupa nasaha hataki watu wazungumzwe kwa ubaya. Moja ambaye alikuwa ni waliyu min awliya illah, anamweleza mwanawe, mwanangu, kwa nini huinuki kuswali usiku? Fanya ibada, fanya kheri. Anampa nasiha. Siku hiyo kijana wake akainuka usiku, wakaswali tahajjud. Walipomaliza kuswali salatu hiyo ya tahajjud, yule mtoto akamwambia babake, baba, kwa nini fulani amelala mpaka sasa hakuinuka pia na yeye akapata rakaa mbili? Babake akamwambia, mwanangu, ikiwa hali yako utakuwa unainuka katika tahajjud kisha wazungumza hali za watu, afadhali urudi ukalale, usiinuke tena tahajjud, usizungumze maneno ya watu. Wewe muombe Mungu kukubalie dua yako, akukubalie ibada yako. Umekosa usiku mzima sala yako na usingizi wako, umedumu katika qiyam na tahajjud, kisha unazungumza watu kwa ubaya. Kesho usiinuke, nenda kalale. Ni bora kuliko kuinuka na kuzungumza watu kwa ubaya. Kwa hivyo sheikh hafai kuzungumza mambo mabaya, hafai kutokwa na maneno machafu, kusema shekhe fulani kunyoshia kidole, sijui kina fulani kuonyoshia kidole. La, sheikh kazi yake ni kuelekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni saliki tariqa. Dhaiqul haqiqa, dhaiqul haqiqa anasema ni mtu ambaye utamuona ana enjoy ile ibada yake. Ukimuona akiswali ana enjoy, akifunga ana enjoy, ana dhauq katika yale yote ambayo kama ni muamala na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akisaidia mtu anafurahi, roho yake mashaallah amefanya khairi, ana dhauq. Si mtu anafanya kwa sababu amesumbuka, ana tatizo. Ni kamilul aql, awe na akili pana. Yani unaweza kuzungumza na yeye ukaona mashaallah mission na vision yake iko juu. Si mtu ambaye kwamba fikra yake ni ndogo finyo, la, ana fikra wasi'. Vile vile anatueleza wasi'u sadr, awe na kifua kipana. Anaweza kudhuriwa, anaweza kutukanwa, lakini ana subra, anabeba. Ameambiwa wewe kadhaa, sawa. Wa ibadur rahman tumeeleza katika darasa, alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wakitukanwa wao, if you want to provoke them, hawapati daima dawamu, na kifua chao mashallah wanabeba, wana subra, wamefanyiwa maovu, lakini unawaona wana subra katika hali ya juu sana. Husna arif bitabaqati nnas,
na ni mzuri, anajua daraja za watu. Mtu anaheshima hata kama wanatofautiana katika fikra, lakini anajua yule fulani ana heshima, yule fulani ana daraja fulani, anawapa daraja zao. Mumayyiz baina fitratihim wa gharaizihim, anajua akiwaangalia hivi anajua huyu ni mtu sampuli hivi, huyu ni mtu sampuli hivi. Ana firasa, kama tulivyozungumza, ittaqu firasata almu'min fa innahu yara min nurillah. Hizi ndizo sifa za al-Sheikh al-Murabbi, Sheikh ambaye kwamba amefika katika daraja hii ndio anaitwa Sheikh al-Murabbi. Ahbabi, mashayikha inaanza katika Qur'an al-Karim. Wewe ikiwa hujaona bado shekhe ambaye kwamba amekutua, unaweza kwenda kuuliza mambo yako ya dini, isome sana Qur'an kwa nia ya Rabbi, nifungulie nijue matatizo yangu kupitia Qur'an, kwa sababu Qur'an ina kila kitu. Isome sana Qur'an na umombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, nitolee shekhe ambaye ataniongoza, atanielekeza katika mambo ya sawa. Soma sana hadithi za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Soma hali za masahaba na tabiina na maimamu wetu wakubwa, soma hali zao. Na ndio tutakuja kuona katika mashekhe ambao kwamba katika daraja ya juu zaidi na wanafunzi wanaoheshimiwa zaidi ni kila alokuwa na shekhe alokuwa karibu na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwanza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanafunzi wake masahaba, yeye alikuwa ni shekhe lao. Kwa hivyo hapa inatuonyesha lazima tuwe na adabu sana tunaposoma historia za masahaba, kwa sababu man kana sheikhuhum, mwalimu wao alikuwa ni nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo wewe shekhe lako ni nani? Wewe mwalimu wako ni nani? Sheikh Google. Unamfananisha Mtume Muhammad na Sheikh Google? Hawezi kuwa sawa. Sasa madamu Mtume Muhammad alikuwa ni shekhe wa masahaba, akiwaelekeza, akiwashika mkono, akiwaambia fanyeni hivi na hivi, basi masahaba walikuwa na shekhe mkubwa sana, kisha wao wakawa ni mashekhe wa wadogo zao, tabiina, tabi'in. Angalieni katika adabu inayopatikana baina ya masahaba, baina wao juu ya wao. Kwanza masahaba na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy. Al-adab ma'a rasulillah, walikuwa na adabu na shekhe lao na mwalimu wao na mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anawaambia la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy, mkizungumza sauti zenu zisiwe juu, kuweni na sauti ya chini, kuweni na heshima na Bwana Mtume Muhammad. Na kama ilivyokuja katika riwayat kuwa masahaba walikuwa hawawezi kumwangalia Mtume Muhammad moja kwa moja, hawezi kukaza macho akamwangalia hivi Mtume Muhammad, walikuwa wanaweka vichwa vyao hivi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza wana utulivu, kaanna fi ruusihim at-tayr, utafikiri kuna njiwa ametua katika vichwa vyao, wanamsikiliza Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Insaf, utulivu waliokuwa nao katika kusikiliza maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Na hivi ndivyo masahaba walivyorithi. Tumuona Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Mtume Muhammad akifariki, Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa na miaka 12. Na Sayyidina Abdullah ibn Abbas ni ibn ammi Rasulillah, ni mtoto, yani ni first cousin ya Mtume Muhammad, ibn ammi Rasulillah. Huyu alikuwa akienda kusoma ilmu kwa Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit alikuwa ni sahaba Mtume Muhammad na alikuwa anajulikana kama hibbun nabii. Mtume akimpenda sana, akimwita hibbun nabii, hibbun nabii, wewe ni kipenzi cha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na mtoto wake akaitwa Usama ibn Zaid, alikuwa anaitwa ibn hibbin nabii, kipenzi, mtoto wa kipenzi cha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Huyu Zaid hakutoka katika familia ya pengine ya ukubwa au pengine familia inayoheshimika sana, bali Zaid ukiangalia katika historia anatokamana na utumwa. Alikuwa ni mtumwa kisha akawachwa huru.
Na ilikuwa zama hizo kabla ya Uislamu, mtu mwenye hali hii ni mtu dunia, anadharauliwa. Wewe ulikuwa ni mtumwa, wewe ni mtwana, inakuwaje wewe unapata ukubwa hapa? Na ukamwona Sayyidina Bilal, walikuwa kimwadhibu sana kwa sababu ya utumwa wake, lakini Uislamu ukamnyanyua Sayyidina Bilal, ukampandisha katika Al-Kaaba, ukamwambia adhin. Na wote waliojiona wao ni wabora zaidi hawakupewa nafasi hiyo kama alivyopewa Sayyidina Bilal bin Rabah. Sayyidina Zaid alikuwa ni moja katika hiyo familia, na Sayyidina Abdullah ibn Abbas ni katika familia ya juu, lakini alikuwa ni mwanafunzi wa Zaid. Masahaba wote, mara anaonekana Zaid amekwenda kwa nyumba ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas amekwenda kwa nyumba ya Sayyidina Zaid kusoma. Habishi mlango, anakaa mlangoni mpaka mwisho analala. Na kwa sababu zamani alikuwa anavaa mavazi makubwa na upepo mkali na ule mchanga unapokuja unakuja unamfinika, mpaka watu hawajui kama ni mtu amelala pale, pengine wanaona ni vyombo vya nyumbani. Hataki kubisha kwa sababu anasema pengine mwalimu wangu anaweza kuwa na shughuli au amelala, nikamtisha, nikamogopesha, nikamsumbua, nikamuudhi. La, nitamgojea hapa, akitoka mimi nitasoma kwake. Akitoka Sayyidina Zaid anauliza man hadha, nani huyu? Akinyenyua uso wake, ni Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Akamwambia madha tafal, unafanya kitu gani? Ya ibn ammi Rasulillah, mtoto wa ammi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa nini uko mlangoni mwangu umepigwa na vumbi? Kwa nini ukubisha mlango? Asema nimeona haya kukubishia, lakini nimekuja kuchukua ilmu uliochukua kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nisomeshe. Siku hiyo anaonekana Sayyidina Zaid anaingia na huku ana mnyama wake. Mara Sayyidina Abdullah ibn Abbas anakwenda anashika ule mnyama, manake mnyama kuna zimamu ndio kama steering leo. Nachukua zile kamba za yule mnyama, anamwambia bwana niache mimi nitampeleka huyu mnyama, hakuna neno. Mara Sayyidina Zaid anamchukua mkono wake anambusu, anamwambia unafanya kitu gani? Sayyidina Zaid anasema sisi tunawafanyia familia Mtume Muhammad hivyo, tunawaheshimu. Na yeye Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema hakadha amarana Rasulullah, sisi tumeamrishwa na Mtume Muhammad tuheshimu vile vile walimu wetu. Hii ndio hali ya mashya, wa hakadha man tasalsala minhum, wale walokuja baada ya wao. Kwa hivyo sanad almuttasil, lazima upate transmission chain ya mashekhe ambao unafaa kuchukua ilmu kwao na unafaa kukaa na wao na kuweza kuwashauri katika mambo kadha wa kadha. Utakuja kumwona al-Imam Shafi'i walokuja baada ya at-tabi'in. Al-Imam Shafi'i anavozungumza hali yake anasema, nilikuwa nikifungua pages au gombo au makaratasi ya kitabu changu, nilikuwa nafungua pole pole ili nisimuudhi shekhe langu al-Imam Malik. Mwalimu wake alikuwa ni al-Imam Malik, lakini akifungua pole pole zile pages asema sitaki kumsumbua na kumuudhi mwalimu wake. Page ile heshima walioipata na kuisoma kutoka kwa masahaba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na yeye Sayyidina al-Imam Shafi'i utakuja kuona al-Imam Ar-Rabi' mwanafunzi wake pia katika wanafunzi waliopokea elimu ya al-Imam Shafi'i, alikuwa akisema mimi nilikuwa naogopa pia kunywa maji kwa sababu maji ilikuwa ina sauti mbele ya Sayyidina al-Imam Shafi'i, taadduban maa sheikhihi, kufanya adabu na heshima na shekhe lake. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal naye ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i. Ina hadithi walikuwa naketi katika halaka wanasoma hadithi wanakumbushana, akitokea al-Imam Shafi'i na huko al-Imam Shafi'i pengine ana mnyama, alikuwa anawacha darasa na kwenda kushika zimam zile kamba za yule mnyama, ampeleke al-Imam Shafi'i mahali alipo, ashughulike na al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i akimaliza siku zake akienda zake anarudi darasani. Jamaa wanamwambia anta al-Imam Ahmad ambao tunakujua hapa Iraq, mwanachuoni mkubwa, wanazuoni wote wanategemea ilmu yako, wewe ndio sahibul madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal, lakini unawacha darasa kwetu na kwenda kushika kamba za mnyama wa Imam Shafi'i. Kaif? Alikuwa akiwaambia da'u min hadha alkalam, wacheni haya maneno msiyaseme, na yule anayetaka ilmu kihakika aende akashike kamba ya mnyama wa Imam Shafi'i, Mwenyezi Mungu atampa ilmu. Hivi ndivyo adabu walizokuwa nazo hawa mabwana.
Na hivi ndivyo mtu akiwa mkweli kihakika, akawa ni asadiq, kama wanavyozungumza baadhi ya ulama, anasema inda tanasuf ma dhahaba illa sidq. Yoyote ambaye kwamba anakuwa ni mkweli au katika usafi wa moyo, kitu ambacho kwamba huwa chaepuka ama chatoka mara nyingi ni ukweli. Mahma sadaqa almar'a, mtu yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mkweli, atafuta shekhe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ule ukweli aliokuwa nao katika moyo wake, Mwenyezi Mungu atamletea shekhe katika mlango wake. Na huyo shekhe kama tulivyozungumza ni yule ambaye kwamba atakushika mikono akuelekeze kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ahibbai fillah, haya ni mazungumzo ambayo tumeandaa kuyazungumza katika Ramadhani hii, na tunatarajia insha Allah Ta'ala sote ambao tumehudhuria darasa hili tumeweza kufaidika. Tumetoka na baadhi ya mazungumzo ambayo yataweza kureflect na kutupa mwangaza mkubwa sana katika maisha yetu. Na katika kuhitimisha mazungumzo yangu au maneno yangu ya mwisho katika darasa letu la leo, ni kuwa miongoni mwa mambo anatakikana mtu ayafanye kwa kutafuta shekhe, jambo la kwanza kama tulivyosema, qiraatul Qur'an. Soma kwa wingi Qur'an, soma sira ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, historia yake, soma hadithi zake, soma sira za tabiina as-salihin, angalia hali zao zilikuwa katika hali gani. Na huku kitadhallal, ukifanya ibada, ya Rabbi nionyeshe sheikh ambaye atanielekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umeshindwa kabisa, mashekhe wamekuchanganya, huyu asema hivi, huyu asema hivi, haujui nani anasema kweli. Baadhi ya wanazuoni wanasema akthiru min salati nabii alayhi salatu wassalam, mswalieni sana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu salatu rasulillah shaykhun liman laysa lahu shaykh. Kumswalia Mtume Muhammad, wanasema sala ya Mtume Muhammad ni shekhe kwa yule ambaye kwamba hana shekhe, kwa sababu amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan wahida, yule atakayeniswalia mara moja, sallallahu alayhi biha ashran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamswalia mara 10. Na katika miongoni mwa maana ya sala ya Mwenyezi Mungu kukuswalia wewe, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Kwa Mwenyezi Mungu anapokuswalia, liyukhrijakum, anawatoa min adh-dhulumati, kutoka katika giza, ila nur. Kwa hivyo sala ya Mtume Muhammad inakuwa ni shekhe kwa yule ambaye kwamba hana shekhe. Ndio mashekhe wamejaa, mashekhe wanagongana, mashekhe watukanana, hauwezi kutambua ni nani mkweli ni nani si mkweli, lakini kunao mashekhe waliojificha. Omba Mola Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelekeze kwa kuyafanya haya tuliyoyataja. Na hapa nafika katika kikomo, na sina budi katika kikomo hichi kutoa shukrani. Kwanza ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kukutana nanyi katika darasa la dhuhuri hapa kwa muda wa wiki 4 sasa. Alhamdulillah, tangu mwanzo mpaka sasa takriban siku 18 tumefanya, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia katika hili, na tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, madamu umetuwafikia kulifanya hili jambo, ya Rabbi tukubalie. Ya Rabbi, kama umetukubalia inshallah Ta'ala, tujalie na ikhlas katika mioyo yetu, isiyo tumefanya hili kwa sababu ya ujbi au takabbur au kujionyesha. Inshallah itusafishe sisi tunaozungumza kabla ya nyinyi mnaotusikiliza, tusafishe sisi mioyo yetu, tuwe tulichokifanya ni lillah, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah ajalie katika sahifa na katika mizani yetu kesho siku ya Kiyama. Nishukuru mashekhe zangu, walimu wangu ambao wamenisomesha, ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maisha yangu. Leo nazungumza mbele yenu ni majuhudi ya mashekhe zangu, wengine wamefariki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahamu, na penginepo nitaje baadhi. Mwalimu wangu alonitamkisha Qur'ani
ni fadilata al-ustadh Sheikh Ahmad Salim, Mungu amrahamu. Huyu ndo mwalimu wa kwanza alonitamkisha Qur'an. Mwenyezi Mungu ajalie kama ni thawabu hizi na yeye apate fungu lake la thawabu. Mwalimu wangu mwingine alonisomesha, Mwenyezi Mungu amemtangulia katika haki, katika barzakh, ni Sheikh Shaaban Abdi Musa, ambaye ndio aliokuwa wa kwanza kunitoa mbele ya hadhara, kuniambia nzungumza mbele ya halaiki. Mwenyezi Mungu amrahamu. Katika mashekhe ambao wengine Mwenyezi Mungu awarahamu wamefariki, na wengine wako hai, na kuna wazazi, mamangu mzazi, na wale ambao kwamba walikuwa kitushauri, ambao kwamba walikuwa ni wazazi wa mtaani, mwanangu usifanye hiki usifanye kile, waliotangulia Mwenyezi Mungu awarahamu, na waliokuwa hai Mwenyezi Mungu awahifadhi, na kila chochote tunachokifanya cha kheri katika thawabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nasibu. Nishukuru idara ya Masjidi Nur ikiongozwa na wazee wetu Sheikh Muhammad Warfa, Sheikh Ismail Hassan na wazee wote kuweza kutupa fursa hii kuketi katika msikiti wao na kuzungumza haya mazuri. Mwenyezi Mungu na wao awajaze kila la kheri, awape afya na umru tawil, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe inshallah nguvu za kuwataba kushika hii kazi ambao wao wameifanya kwa miaka nyingi. Mwenyezi Mungu atakabalie, na sisi Mwenyezi Mungu atuandikie taufika tutakabalie katika haya tunayoyafanya. Ndugu yangu hapa, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Jana mdogo Abdurrazaq, ambaye naweza kusema ndio moja katika sababu mimi niko hapa, amenitafuta, amezungumza na mimi, amenieleza kadha wa kadha. Inshallah na yote tuliyofanya Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, amfungulie mambo yake, amshughulikie katika mambo yake, amfungulie, na inshallah iwe katika mizani ya hasanatikum. Mzee wangu Sheikh Salim Bajabe pia Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amjaze kila la kheri, kwa sababu ni support mkubwa sana katika jambo hili. Na nyote ambao mnaotusikiliza, wallahi tungekuwa darasani hapa, hatuoni mtu darasani, tunazungumza na kuta na carpet, tungevunjika moyo. Na sio kwa maana mimi ni bora nimeketi katika kiti chenu hapa, ni kwa sababu tunatoa mawaidha. Lakini lao Mwenyezi Mungu angefungua aibu zangu, pengine msingenisikiliza. Lakini subra mloketi nayo katika darasa, mkaweza kunisikiliza nikicheka na nyinyi mwacheka, at least mnanisupport. Mwenyezi Mungu awabariki, na inshallah yote tuliyofanya fi hasanati mizan hasanatikum, Mwenyezi Mungu awafurahishe nyinyi, awasamehe madhambi yenu yote, awatengenezee mambo yenu, na inshallah thawabu hizi na nyinyi mzipate na mnaowapenda ya rabbal alamin. Wama dhalika ala Allah biaziz, wala sinzito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawakirimu wote. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu, katika darasa hili, afarrij an ashab wa ikhwanna fi Gaza, ndugu zetu waliokuwa katika Gaza, ya Rabbi waangalie kwa macho ya huruma, ya Rabbi wape jicho la huruma, ya Rabbi, ya Rabbi wape jicho la huruma, wahurumie ya rabbal alamin, hali yao taaban. Sisi leo muadhini anaadhini, tufungua kwa tende, wao wana bomu, mlipuko, yule amefariki, yule amefanya kadha wa kadha. Ya Rabbi waangalie hali yao ya akramal akramin, wamepitia mazito, ya Rabbi wafanyie faraj, na uzito wanaopitia Karim wafanyie tafrij. Na sisi ambao kama ni mukassirun, ambao tuna mapungufu yetu, utusamehe na mapungufu yetu, tukubalie vile tulivyo. Ya akramal akramin, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Birahmatika judika imtinanika ya akramal akramin. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.